Wavinya Ndeti. Sasa wewe Raila achia mimi Wavinya Ndeti. Eh! Hey. Raila sasa Mkamba ni nani? Raila wewe ni ajua Wavinya Ndeti. Kufikia Friday nitakuwa nimemnyorosha na mkutano itakuwa. Nikiingia kwa mada ya hapa kuna watu sisi tumewasupport kama jamii ya Wakamba. Miaka mingi na wako na audacity ya kusimama wanasema ati Mkamba ni nini? Ati Mkamba ni nini? Hilo madharao mtawacha. Hilo madharao mtawacha. Maneno ya kuona Wakamba kama ni ghasia. Tuko na nyinyi. Hawezi kusema ati Mkamba ni nini, Mkamba ni nini? Mkamba is a mukifanya nini? Siasa za Kenya, Mkamba ako ndani ya map. Kama Mkamba aegemei pande fulani ama pande fulani, siasa za Kenya haziwezi kuendelea. Kwa hivyo us as a community, and I'm telling our His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, sisi hatutaki kuchukuliwa na madharau na mtu. Na wacha nikuambie, sifichi sasa, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, ambia Raila akuje nyuma yako. Ambia Raila akuje nyuma ya nani? This time, support His Excellency Kalonzo Musyoka. And I'm telling you with no fear or favor, if you do not support him, we are not with you. Kwa hivyo, niko hivyo, anjasani na mkono.